Ili kujikwamua kiuchumi, fanya mambo haya matatu. Cha kwanza, punguza matumizi. Tumia kidogo kuliko kile unachoingiza ili ubakiwe na akiba. Akiba itakusaidia kama mtaji, akiba itakusaidia wakati wa dharura, lakini pia akiba itakupatia pesa za kupanua biashara yako. Cha pili, ongeza vyanzo vya mapato. Usitegemee chanzo kimoja kama vile mshahara au faida itokanayo na biashara moja. Si unajua tena kidole kimoja hakivunji chawa, lakini pia figa moja halivishi chakula. Cha tatu, tumia njia za tehama kurahisisha na kukufanikishia mipango yako ya fedha, kama vile kuweka standing order benki, kuweka automatic reminder za malipo tofauti tofauti ili zikusaidie kukukumbusha pale ambako unatakiwa kwenda kuweka akiba au kufanya uwekezaji au kulipia mapema ili kupunguza kupata